lazima tupange maendeleo ya Kisumu County vile vile. Wawinjore, munanielewa? Na nimekuja hapa na governor wetu Professor Anyang' Nyong'o. Tumekubaliana tunafanya kazi national government tukiungana na county government. Sawa sawa. Niko hapa na naibu wa rais vile vile. Ako area. Niko hapa na governor Kang'ata, niko hapa na senator wenu bwana Ojenda, niko hapa na mjumbe wetu bwana Shakil Shabir. Na niko na viongozi wengine wote. Na niko na waziri wangu wa mambo ya stima. Anaitwa Mheshimiwa Opio Wandai. Na sisi wote ni timu moja. Basi asanteni sana, nawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Tutaonana baadaye. Thank you very much. God bless you.